Naam, huku haya yakijiri, shughuli za masomo kote nchini zimelemazwa huku walimu wakikosa kufika madarasani ikiwa siku ya pili ya muhula wa 3. Aidha, katika baadhi ya shule wanafunzi waliofika walilazimika kutafuta njia za kuendeleza masomo ikiwemo kufunzwa na wanafunzi wenzao. Trix Ingado na taarifa hiyo. Hawa ni waathiriwa wa mgomo unaoendelea wa walimu, mgomo uliowafanya wasalie na muda mwingi mikononi mwao wasijue la kufanya. Katika shule ya Nairobi Primary School, wanafunzi wa madarasa ya chini wamelazimika kucheza mchana kutwa huku wenzao wa darasa la 8 wakijikakamua kuendelea na masomo licha ya walimu wao kususia kuja shuleni. For us class 8, we are learning because we want to pass our exams and we want to go to good schools. But for the young ones, they're just playing. Katika shule ya upili ya Jamhuri hapa Nairobi, wanafunzi wamejikusanya katika vikundi vidogo vidogo ili kusaidiana katika mazoezi ya kimasomo. Wengi wao wakiwa na wasiwasi kuhusu hatma ya masomo yao iwapo mgomo huu hautakomeshwa. Na sasa wanafunzi hawa wanaomba serikali kuwashughulikia walimu wao ili warejelee masomo yao ya kawaida. The strike has really affected us because most of the teachers are not in school, although the turnout of students is huge and most of us are in school, but we don't see the teachers, and somehow we are disadvantaged because we are going to Form 4 next year and we are really behind in the syllabus. Kwingineko katika shule ya msingi ya Nyamachaki huko Nyeri, taswira ni ile ile. Alikutuka aliposikia mlango ukibishwa usiku. Wanafunzi wamepiga moyo konde na kusukuma gurudumu la masomo kadri wawezavyo licha ya walimu wao kususia kuwafunza. Teachers, I can call it, there is a go slow. A go slow. Yeah. My expectation is for the government and the union to work for this country. This country needs a lot of consultation. Walimu wachache waliokuwa katika shule hizi wanadai kuwa serikali imewaweka katika njia panda na hawana budi ila kugoma. Serikali imesema hakuna pesa za kutosha za kuwapa walimu nyongeza za mishahara. Trix Ingado, KTN News.